Waheshimiwa wabunge na taifa na maseneti, waheshimiwa wabunge na tuzi za West. Basi mgeni wetu na heshima siku ya Mkomen ambaye ni jirani wetu hapa, viongozi wengine wetu, hasa mgeni wetu wa heshima hapa kuongoza hii kikao kama mgeni wa heshima. Na tunasema hiyo ni heshima kubwa sana, sababu yeye ni mmoja wa kinara wetu wa Kenya Kwanza. Yeye pia kama mgeni wa heshima wetu atakuja hapa ya leo na watu wa kaunti huo, huko na mambo yake ya kiuchumi. Na nafikiri hii ni yenyewe wa kaunti hiyo waseme mambo yao. Sisi tuko na sekta mingi wa kaunti hii, na hii ni heshima. Kwa hivyo nasema hii ni mtindo, hii ni ile tunasema consultation ya hali ya juu. Wananchi wenyewe waseme ndio mambo yao ijumuishwe katika ile agenda kubwa ambayo rais wetu wa tano ako naye, of the hidden treasure. Na mimi nilikuwa gavana wa Kwanza, mimi ndio niliweka hiyo kwamba kuna mambo mengi ambayo watu wajui kuhusu West Pokot. Labda tu wanajua side moja, side mbili. Lakini hii ni kaunti tajiri sana. Sana. Tukisema hii kaunti ni kati ya kaunti 10 ambayo ina. Kwa hivyo kwa mambo na leo itatuzia kwa rais wetu ambaye tunaye ni mchapakazi, atakuwa president sasa ndani anafika, lakini jana program na kasema ni asubuhi. Lakini atajie bagara. Alafu baadaye program itaendelea hapo kwa sababu mgeni wetu ni heshima. Leo asante, karibu sana.